Mungu wetu mtakatifu, Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya mpendwa wetu uliyoifanya. Asante kwa ajili ya siku yake hii ambayo Bwana ifanyike baraka katika siku yake ya leo. Tunaomba kapate kumtangulia katika ndoa yake, kapate kufanikisha yote atakwenda kutendea kwa siku ya leo. Tukakuone wewe kwanza tunapoanza mpaka tukapomaliza. Katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kushukuru. Amen. Adoina.